Mimi naumwa na mimi mwili wangu uko sawa. Mimi sikuwa mgonjwa na mimi sikumkosea Robert Alai, lakini aliamua tu kunivamia. Nikapandisha kioo ya gari wakati alikuja kunitukana kwa gari yangu, na yeye akaona akuje na rungu apasue kioo ya gari, akavunja na akanifikia na akaniumiza. So mimi nataka tu kuongelesha leo, mimi kama Mkenya tu mwenye Mkenya wa kawaida, nataka tu kuongelesha Inspector General of Police wa Kenya. Nataka tu kumkumbusha kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. Nataka tu kuambia DPP wa Kenya kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. Mimi ningesema kwamba siku kesho Ringtone nitaenda nivamie mtu, nataka tu yeye atumie sheria. Nataka kuambia Inspector General of Police, siku mimi kesho nitaenda nipige mtu, nataka tu atumie sheria. So nataka, mimi nashangaa kwa nini kesi yangu inashinda inapelekwa wapi na wapi, inazungushwa tu round. So mimi nataka tu kusema, nataka tu kuambia Wakenya sisi watu wa kawaida tusi lose hope. Ni kwamba bado mimi naamini Kenya ni nchi ambayo inafuata sheria. Hata kama ni mtu mkubwa, hata kama ni mtu mdogo, ukikosea mwenzako kwa kumpiga, kwa kuchukua sheria mkononi, lazima sheria itatumika. Mimi sitaki kusema mambo mingi kwa sababu naumwa na kichwa, naumwa na mkono, na mimi sijaijulikana kwa kupiga watu. Mimi si fightingi watu. Hii mambo yote tunafanyanga tu kwa mtandao, ni kwa sababu sisi ni entertainers. Entertainers tunafurahisha Wakenya, kazi yetu ndio hiyo. Lakini mambo ya violence mimi sijaipiga mtu. So nataka tu kuomba Inspector General of Police na DPP wa Kenya watumie tu sheria ya Kenya. Na inaweza kuwa ni mtoto wao, inaweza kuwa ni wao. Kenya ni sisi, so lazima tutumie tu sheria. Mimi sina mambo mengi ya kusema. Juu naumwa, nimelala hospitali, kichwa inaniuma, na daktari wangu ameniambia ninafaa kwenda nimefanya head scan, na kuna probability ya kwamba kuna mashini zenye nahitaji za kufanya head scan zaidi zenye haziko Kenya. Ni kama nitaafu kwenda South Africa kufanya head scan zaidi kwa sababu niliumizwa. So hivyo tu. Kwa hivyo chama unaonelea ni kama wapati justice, kuna vile unazungusha sana. Na nataka tu kusema P3 nishajaziwa na daktari wa serikali. Daktari wa serikali, yani ni police surgeon, ameshajaza P3. Land Rover Kenya ambao ndio dealers wa gari ambayo iliumizwa, walishapeana quotation yao. Quotation, so tuseme si Alai aliniumiza mimi, government surgeon na daktari wa serikali ashapeana P3. Land Rover Kenya, gari yenye iliumizwa, washapeana quotation, gari iliumizwa na quotation ni around 500,000. Sasa mimi nashangaa kwa nini kesi haiendelee, kwa sababu ili ufanye kesi, kama mkisema mtu amefanya malicious damage, lazima ukuje na quote. Useme kama ni gari ni hii bei ameharibu. Si ni kweli? So Land Rover Kenya wameshafanya hiyo. Daktari wa serikali, surgeon wa serikali ameshapeana P3. Ni nini nyingine inaongojewa? Kwa sababu pia mimi nataka tu justice. Nataka tu hii Kenya watu wajue kwamba, unajua kwa mtandao watu wanasema Alai amenifinya, Alai ndio mkubwa, Robert Alai ndio kingpin, lakini ukweli ni kwamba kwa hii sheria hakuna mtu mwenye ako above the law. Kila mtu ako chini ya sheria, na mtu akikosea, for example mtu akakukosea, haufai kubeba sheria mkononi. So sheria ndio inafaa kukufinya. So Wakenya wanaongojea waone kama Alai ndiye anafinya sheria, because mimi niko chini ya sheria. So kama Robert Alai amenifinya mimi, that means Robert Alai amefinya sheria. Si ni ukweli? So either Robert Alai anafinya sheria ama sheria inamfinya. Ndio vijana wote. Unajua mimi I am a role model in this country. Mimi ni mtu ambao vijana wengi wananifuata. So mimi kama sheria, mtu atanipiga mimi na sijamkosea, na niko licensed, na sijatumia license yangu yenye nimepewa na serikali, kwa sababu mimi naogopa kama gospel artist, kama mtu ambaye anamcha Mungu,
nikatumia ile kitu yenye serikali imenipatia. Mimi sitaki kuchukua damu ya mtu kwa mkono wangu. Ni mimi nimeogopa sheria, nimeact kama mjinga. So kwa nini hiyo sheria hizi ni protect? Hiyo tu. Mimi ndio nataka kusema kwamba Wakenya waniombee, DPP na Inspector General of Police, mko hapo kwa hiyo kiti umekalia na utatoka hapo. So kwa hiyo muda uko kwa hiyo kiti umekalia, umepewa mamlaka na Wakenya. Umepewa mamlaka na Wakenya, utetee Wakenya. Hakuna kitu nyingine, ni ufuate tu sheria. Sheria ni kwamba nilipigwa in public. Video ziko kwa mtandao. Damu yangu ilimwagika in public. Niliaibishwa in public. So hakuna kitu nyingine inatafutwa. P3 imejazwa na daktari wa serikali. Ni nini nyingine naongojewa? Tumeletwa hapa, tumekuja hapa 6. Nimetolewa hospitali. Jana kichwa imeniuma, mwili wote umeniuma, nimelala hospitali. Nimekuja hapa 6, nimeletwa hapa 6. Na tumeletwa hapa 6 tunazungushwa. Kwa nini tunazungushwa? Bwana Ringtone, ningependa tu kujua kitu kimoja. Ningependa tu kujua kitu kimoja. Kitu ambacho Wakenya wameona ni kwamba waliona video umepigwa, na Wakenya tu wangependa kujua ni nini hasa kilichopelekea wewe kupigwa. What exactly happened ndio ile akuja kuattack? Nilikuwa natoka Lavington, tukafika kwa roundabout ya Kileleshwa kama unakuja Kilimani. Robert Alai alikuwa katikati ya barabara na Subaru hiyo KCG ambayo mostly inatumika na CID. So watu wote wakati light ilisoma green walipiga honi. Mimi mwenyewe pia nikapiga honi. Akateremsha kioo chini, akarusha mkono juu. Watu tukaendelea kupiga honi kwa sababu kwa roundabout kila mtu ametoka nyumbani ako na mahali anaenda. Wakati aliingia kwa roundabout mimi nilimfuatia kwa haraka. Kioo yangu ikiwa chini nikaenda kuangalia hawa ni maaskari gani wa CID wako na hii Subaru wenye ni wauni sana ambao wanarushia wananchi mkono. Nikienda kuangalia nikaona ni Robert Alai. Nikapiga gari yangu kwa pande hii nikamrushia mkono, nikamwambia Robert Alai mtu afanyangi hivyo. So mimi nikaendelea na safari yangu. Kufika the next roundabout, Robert Alai alikuja akagongesha gari yake kwa gari yangu, akashuka akakuja kwa gari yangu. Akaniambia, Ringtone, you are very stupid. Do you know who I am? Nikamwambia, me I know who you are just Robert Alai. Na nikamwambia you are a public figure like me. Na huu ni utoto. Wakenya wote wanaangalia. Robert Alai aliniambia, wacha nikuoneshe utoto ni nini. Na akaenda kwa gari yake akabeba rungu. Mimi nikaangalia amebeba rungu, nikapandisha kioo na nikafunga lock kwa gari yangu. Alikuja akapasua kioo ya gari yangu, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu kioo ikaisha. Ya 4 akanigonga kwa hii mkono because nilificha uso wangu. Mara ya 5 akagonga, akanigonga hapa na akanigonga hapa. Wananchi walitoka kwa hasira, wamama wakipiga nduru, watu wote wakipiga nduru. Kwa sababu watu wako wanaona venye mtu unaweza shuka kwa gari yako uende uanze kupiga mtu na rungu. So basically mimi nataka tu niseme hivi. Mimi niko tu chini ya sheria. Mimi naogopa sheria. Inspector General of Police, DPP wa Kenya. Mahali huko saa hii DPP wa Kenya, siku zako ni chache kwa hiyo kiti. Inspector General of Police, siku zako ni chache kwa hiyo kiti. Na kila siku ni utufanyie wa Kenya haki. Kama mimi basi niko na makosa nishtakiwe. Kwa hii kesi mimi nimeogopa sheria, nimeenda chini ya sheria. Mimi nataka tu nifanyiwe tu haki. Ndio wauni wote, wakora wote wa hii nchi wajue kwamba huwezi piga mtu, huwezi piga Mkenya kama uko katika boundaries za Kenya na uende tu hivyo. Haiwezekani. Haiwezekani upige Mkenya na uende tu hivyo. Kenya iko na sheria. Hivyo tu peke yake. Mimi sina mambo mingi. Mimi naumwa, nataka tu kurudi hospitali. Yes. Mbona tena ikabadilishwa inafanyika Kibera? Inafanya hivyo kwa sababu Alai saa hii anafanya tweeting ya mtandao ya serikali. Unajua ni kama sasa sijui niseme aje. Anafanya tweeting ya serikali kwa kutweet tu matweet. Ana tweet maybe serikali inataka kumtetea. Lakini haiwezekani. Daktari wa serikali ashapeana P3. Hii haiwezekani hata wakapita chini ya maji. Lakini lazima Alai asimame kotini. Kenya iko na sheria. P3 mimi niko nayo. P3 nimepeana kwa polisi. Polisi kisheria nikishapeana P3 yangu yenye imesainiwa na daktari wa serikali kwa polisi. Hakuna kitu nyingine. Inaweza sikuwa siku moja ama mbili ama ni, lakini lazima Alai asimame kotini. Alai hayuko above the law. Hivyo tu. Kama Alai anapewa na daktari.
No. Kenye kipo, Alai ni mtu mdogo sana. Maybe kuna watu wanatafuta urais, maybe wanaweza kuwa nafikiria kwamba wanaweza tumia Alai awasafishie jina mtandao. Nataka tu Wakenya wajue hivi. Lazima Ringtone apewe haki yake. Lazima haki itendeke. Umeelewa? Lazima haki itendeke. Hiyo tu, mimi hakuna kitu kingine naitisha. Mimi hata sijasema nina support nani kwa siasa. Mimi ni Mkenya, nilitoka nyumbani nikienda biashara yangu Nairobi. Mimi ni Mnairobi. Nimetoka nyumbani naenda biashara yangu. Mkenya mwingine, Alai ni Mkenya, si Mtanzania ama Mganda. Mkenya mwingine ambaye haheshimu sheria akanipiga. So hii kitu si ya siasa. Hivyo tu. So Kenya tunataka tu hivi. Nataka tu niambie Inspector General of Police, DPP na mtu mwingine hata judiciary. Hii si kitu ya ingine, ni Mkenya ambaye haheshimu sheria alipiga Mkenya mwenye anaheshimu sheria. Sheria ifanyike na ndio vijana wote Kenya mzima. Tunaenda msimu wa siasa. Vijana wote Kenya mzima waheshimu sheria. Ukipiga mtu lazima uende sheria. Umenielewa? Hivyo tu. Mimi sina mambo mengi. Nimeshukuru sana, mbarikiwe sana. Asanteni.